Unapenda maendeleo ya Tijuade ni Nyiragongo. Na kama tunakuya sikia atukupita italeta uzuni sana. Lakini mimi najua kama tuko pamoja sisi wote tutapita. Hizo sio hapa tunapita. Hapa sasa tunapenda sasa tunamaliza. Sasa tuna na mie mnanikamata numero 67. Sasa kunani ku president wa republique. President wa republique una camata sie vote numero 5 numero 5 numero ya chichi patime defume adela bazizane be adela bazizane be befa una shindwa juu ya kuendelesha maendeleo ya hii territoire ya Nyiragongo na hapa Muja. Unajua mama Adele Bazizane anafanya kazi mingi sana. Yeah. Misinge waletea mtu mwingine mwenye ana maendeleo. C'est-à-dire kama niko na msema mimi najua ndani yake mko vitu gani na kazi gani anafanya. Njoo mama tujunge sisi wote fasi moja. Tujunge sisi wote fasi moja na huyu mama huyu. Iko numero 5. Unaona siku tunakuwa siku mingi. Tunafanya hii hospital pour que isaidie population. Lakini sababu wa mkuni chaguaka, unaona hospital mpa leo ya yala. Asa muka ni chagua pa mwana mie, kazi itaendelea. Na tutaendelea maendeleo mingi nani ya mgini. Atupendi kwenda tuseme bongo hapana. Mie misi semawe bongo, na njo mwana munaona nilikuwa mimi na ikala kimya. Nikuwa na ikala kimya nisikie, nani atabambia alifanyaka kazi moja hapa, na ule mtu mwenyafanyaka kazi hapa, atie mkono. Asa, ile yote nilikosa. Hakuna mtu mwenye alijitokea. Munaona hapa banduki yetu walikimbia vita. Hapa tulikimbia vita ile maparcelle banekala ndani ni parcelle zangu. Musa. Ndio maana tukaungana pamoja ile maparcelle yote ni ya kwangu mpaka kule kivumo ile ni ya kwangu. Hii maonse hakuna ta infra balinipa. Oye, basi mimi naona mko na papa defu, nani mtoto wa Muja. Zuka kwa mwingine naona kuwa mtoto wa mwingine. Musa oye. Oye. Nani marakwambie? Sasa. Oye. Sasa. Kama iwe. Sasa. Marakwambie. Sasa. Atala ni marakwambie. Sasa. Sasa. Hivi kwembe ya wazee. Wapi? Kinshasa. Wapi? Kinshasa. Naye wapi? Province. Asante sana. Mimi na mnayua. Nilikuya nikaleta chumvi. Chumvi ni mingi sana ni saki 15. Itabania je wote. Musa oye. Oye. Sasa ile bugali. Mimi naona watu watagombana hapa. Amtagombana. Niombe